Hebu fungua. Fungua. Fungua gate. Fungua gate. Ni mimi. Fungua tu kabisa. Fungua, fungua, fungua yote. Naona moja ndoo mbili. Ni moja. Wazimama huko na kumwaga ndani. Unajua ilikuwa inaangalia upande huo. Ilikuja tu hivi. Kenya mko na irudi nyuma? Ilikuwa inakaa aje? Ilikuja tu hivi, lazima huko hivi. Yeah, that's it.